called road trip. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's John's Official. You don't know Wagwan. Make sure you like the video, subscribe, turn on your post notifications. So guys, tunaenda shule. Kupeleka hii mtu. Nikuja nyumbani kugawea mitu. Guys, mimi nilianzisha mitu tamu yangu Friday. Guys, so it's Wednesday, shule ya kina. Wednesday. Haya, tuko when inakwanga? Wednesday. Wednesday. Chiki Wednesday. Going to school. I'm with my sister. You don't know. Baby, baby. Nana, I chukua vitu zangu. Come on. See, I didn't transfer shule. Nana, I chukua vitu zangu. Since nimekuwa absent since Friday. Alikuwa mgonjwa. Oh, nasema hoi. Nyamaza. Mwambi ulidungwa sindano. Nilikuwa na symptoms za COVID. Si za COVID. Somehow za COVID but si COVID. Nilikuwa na sore throat, nilikuwa na fever. Nilikuwa na joint pains, nilikuwa na body weakness. Eh, hatukua tunapumua huku. Mungu anapumua chini kwa napumua so. Ina make sense. So guys, ndio tunaingia pale hivyo highway hiyo. Because this young lady over here amefunga midterm. Yeah, hii midterm. Unafunga siku ngapi? Tatu. Tatu. Ati Wednesday, Thursday, Friday, Monday mko shule. Siku wengine wanakuja Friday. Hata sisi malezi sana. Wengine wanafunga Friday, wanafungua Monday, wameenda weekend. Wameenda weekend. Hata legends kaa sisi manzi unacheki midterm saa siku tatu nye magoha magoha zi ajo magoha michoma magoha tunamtoa kini nukuburu gai hii traffic wambie kitu bwana wambie wa subscribe si wambie wa subscribe Kenyatta University saji wamekuja kutupita hivi vyote saa tutapumua Saju basi yao ni kubwa sasa inafikia kupita. Ah, wewe unyamaze si wewe. Yeto hai. Sio hata basi shule yenu basi. Hehe. Saju amekuja na haraka sasa lazima tujue kwa na haraka. Juu sisi ni mei tunachoma hapa. Kwanza 10 mei 10 mei 10 mei 10. Kama huyu. Huyu mwenye hapa hapa. Enyewe wasi wa mask wanafaa kuanza hiyo studio business. Kuanze. Mask 20 bob, 20 bob, mask 20 bob. Mwajua msia anaweza kusikia. Msia hezi nisikia msia. Mwajua unashout kamlezi. Mineza fanya kazi ya conductor walai. Deka, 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 30 bob, 30 bob, deka, 30 bob. Kwani ni? Mwajua upatua na polisi. Yes, sir. Nujafunga mask. Eh nikuulize mtu anaweza funga mask na uko kwa gari si gari ni yenu ama ni yangu ama ni yake but bado inaweza kuwa contaminated I don't care tumetoka kwa nyumba pamoja saa hii lakini nilikuwa mgonjwa peke yangu wewe ulikuwa peke yako wewe ndio unafaa huku unavaa mask oh buda vaa mask tu so guys manze ni mwa miss jo so leo nimefanya tu vlog miss jo miss kwenye tu vlog ya hii nini ya hii time jo Anyways, you don't know. Yeah. Tatu wafanya nini? Bado unafanya nini? Sina drive. Tuna vlog kuhusu. How we spend our day. Kwanza tuko peke yetu na gari. By the way. Na Buda ametuambia tukitoka shule home direct. Direct express. Express hapo hakuna story nyingine. Mimi sitafanya nini? Si gari si yangu. Ingekuwa yangu bro. Ay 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 ay.
ngoma kitu ya kwanza, ya pili, fifth, ya tatu. So guys, thank you for the 800 subscribers. Amaaje bro. Yeah, this is juko na wangapi. Na risaki kujua. Siju unakwanga na nini? Kitango aje. Una subscribe nini? Dimples. Uongo. Walai. Walai. Walai uko na dimples. Si ndio. Hata mimi. Yabu brave bro. Hata mimi. Wapi? Misioni. Hizi ni nini? Hizi ni nini? Real. So guys, by the way, mimi niko boarding. Na shule yetu bado iko Thika, nimeishi Thika. So, it's not like a long trip. Sasa kama ungekuwa umeenda Meru ungefanya nini? Sisi tungetoka huko by saa 3. Oi. Oi, unaenda piga emergency. By day to share hypes. Bro, utalipa parking? Juju unafika. Hey! Cheki bro, si mkunishukisha kimangoto na kimililia yo kati na rudi. Kwani yo gaji na tegemea. Juju unafikiria gari natumia maji. Ndio. Ndio. Hadi ni uji by day. Ni uji? Hadi ni tomato sauce. Eh, sawa, utaweka hiyo basi kama ni uji. Tomato sauce imejaa kwa nyumba. Niko na ufala jeu lakini mzee. Kukuliko. KFC, nice. KFC 990. Eh. New bags. Cheki bro, tovatikiwa. Nana stakaoni kwa la okay. So guys, nilikuwa nataka kuambia Promithi amerudi ma area sasa. So lazima ma vlogs zikam manze. Nuh-uh. Na ka prank hii video una cheki. Mm. Ina leo kuna jua. Hey. Leo jua jo. Ama tuingie pale liquor store. Eh, baida. Tununue mzinga kambi hivi. Za captain. Eh, lakini bora usiingie kwa nyumba mlee. Sasa. Pale tutakutia lazima. Huyu msana anakunywa pombe macho yake moja ndio inakuwa red. Ni kama anakunywa mzinga tena ikonga gonga hivi ndio. Meja alisema ukinua mzinga unaichapa wapi? Kwa haga unai. Ni kama unai bless jo unai. Ni kama unai spank. Una cheki sasa. Wewe nani amefunga leo? Nani? Bebali. Sawa. Ah, Shatiana. Big shout out to Primrose Academy. Kuna hata unapanga na page. Tunasema Primrose Academy. Eh, walikuwa one of the girls in 2013. Ndio aliongoza Thika. Ah, Kiambu. KCP. Primrose. Okay. Ina nje leo hakuna jam. Acha ianze kesho. Ndio utakora unaona magari kuzicha high school. So guys, comment hapo chini uniambie naweza fanya nini? Ama mnadai aje? Kamera hapa inaanza flip. Ziezi flip. Oi. Sasa hii jamii yote ni mimi kulia. Sasa shida ni wewe na kerere. Chiki sawa. Usaje amenunua gari mpya hizi eka namba. Wewe si unyamaze. Sasa unua amenunua gari mpya. Sasa ununue yako. Ah, hii jamii yote hapana. Wala ile Prado itapita. Cheki. As you can see guys, nimefungulia jamii yote. Mimi nimesema hii Prado itapita sawa. Nimepita tu. Yaani anaacha tu sipite. Eh, mtu anduthi. Ni done guy. Mtu anduthi ni una GPS stress. Niwe tuwe. So
So guys, that is the video. Make sure you like, subscribe, and share. I think it's Jafika Shule. And share. Did you say on a drive? Oh, you know. From here? Yeah. And we took a shule. Kuchukua this young woman over here. Oh, of which Ali Hepa exam. Of which it runs in the family. Yeah, no. So guys, yeah. So ndo tunatoka. Ndio tunatoka. Walai. Walai. Mtoto wa principal. Eh. Tumtishie maisha. Si ndio. Mambe oya. Oya we. So guys, you don't know what, go and make sure you like the video, subscribe and share. Ndio tunafika hivyo job ya madhe. Ama aje. Yeah. Yeah. Hey, shule ni kuna watoto wengi jo. This school has 15 buses. 15. Yo kirende, fuate yo kirende. 20. 20, bro. Ah, bro. Ni ya kusumbua. Sasa umeasalimia? Zi, au ni wasichana? Eh, unataka kusalimia mavijana? Zi, asinao. Waambie, eh, ni aje mavijana mazee? Unaona venye mna venye mnapiga luku mnaboa la. Bye. I'm going to go to the desk. Mwalimu hesabu akifundisha mimi akili yangu iko anjio huko juu. Manze unacheki. Mimi nilikuambia. Never fall in love at a young age. Kwani have I fallen in love? Nitashinda nikiwaambia na nitawaambia tena. Wewe suli fall. Unaona venye watu huko nje wanatrumikiwa mioyo. Ni mioyo ama ni moyo? Eh? Sasa tuwape lift. Na bro. Hii ni maji inatumia, si ndio? Ni maji. Tomato sauce. Ni maji. Ah, pale tuape. Wewe. Tuape lift. Watoto wa pesa, mimi hakuna kaa. Wewe unafikiria tunasimama hapa kwa water refilling station gari inaweka maji? Si ndio. Sawa. Hata mimi nacheki. Si tunaisha job ya mama. Si ndio, kwa nini tunaishia aje? Mimi nakusumbua tunapitia zi. Yeye jaiwe barabara inatengenezwa. Kwa nini wewe driver? Unaona drive? Kwa nini? Dimple, bon, yes, dimple. Yeah, eh? Adi itangui Primrose Academy. Yenye tu yenye nilikuwa. Itangui Primrose Academy. Sasa inaweza bora inakuwa. Ni itangua Thika Primrose Schools. Haya, Thika Primrose School Academy. Kitu kama hiyo. Lakini ni academy msi. Hiyo ni kitu. Si academy. Kitu iko tu. Si eh. Kwani tofauti ya academy na shule ni nini? Academy ni academy. Wao wanaita school juni. It's more developed. 15 buses. Huh? 15? Hey, Bora wai wadao. So, jai bebo na moja. Hey, jai bebo na moja. We saki kuhishi primer, baby. Nimechoka. Nimechoka na maisha? Nimechoka na primary. Kiumalayembo. Sijini ndombea buku. Oya, upe lift. Bro. Uje dingako na watch vlog. Eh, kuna tofauti ya kukatia na kupeana lift. Ashapata tuk tuk. Ashapata tuk tuk. Sawa, na fala yako kufunga dirisha hapa kafala.
Nje mwambia, eh, baby girl, nono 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 nasi mama sima mama pasuka mtu uketi hapa hivi ni kupe lift. Sike, oh my god, watakuni pe lift. So guys, tumefika, so make sure you like the video. Video bado ijaisha. Subscribe and turn on the post notification. Video bado ijaisha. Sitaki hivida ikuwe lao. Lakini bado ijaisha. Watu wanze kumboeka njwe. Lakini bado ijaisha. Kwa nini ni movie? So guys, share the thing. Kama aje. Unajua vile na suffocate hapa bro. Hadi mask yangu. Mask ni ya nini bro, na tuko kwa shule bana. Kwani shule ina corona? Haina. Si wali sanitize. Mask yangu. Si wali sanitize ndio hii. Wali sanitize. Ni sanitize ama sanitize. So guys, bye. Tumeenda. Peace out.